Ofisi ya kata imeliandaa kwa malengo makuu matano yafuatayo. Moja ni kuhamasisha wazazi kuwapeleka watoto wa darasa la saba waliomaliza mwaka huu wa 2024 kusoma English course. Imekuwa ni changamoto kubwa sana watoto wanapofika sekondari, hasa katika mazingira yetu haya, wanakuwa na wakati mgumu sana kuelewa masomo, hivyo wanaanza kutoroka shule. Kutoa elimu na kutoa hamasa kwa wazazi kuwapeleka watoto kuanza maandalizi ya kidato cha kwanza mapema kabisa. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wa darasa saba waliomaliza walikuwa ni 327. Tunatarajia katika kata yetu ya Namilo tuna shule mbili za sekondari ambao ni sekondari ya Namilo na shule ya sekondari mpya ya Ikulwa ambao Mwenge wa Uhuru tarehe 4 itakuja kuweka jiwe la msingi. Na tunatarajia robo tatu watoto wetu hawa watakwenda pale. Sasa tutarajii utoro, kwa maana ya kwamba wameshindwa kusoma kwa umbali ama kwa kushindwa lugha, wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuleta miradi karibu na wananchi. Ndugu mgeni rasmi, pia katika kongamano hili au tamasha hili tunatoa hamasa kwa wazazi. Kipindi cha kuanzia mwezi wa 10 tarehe 1 mpaka mwezi wa 12 ni zoezi la kufanya uandikishaji wa watoto wetu walio na umri wa kwenda shule. Kipindi hiki ni kipindi kizuri tuwapeleke watoto wetu shuleni, lakini pia mabalozi wetu na walimu wetu watapita huko kwa ajili ya kuandikisha. Kwa wanafunzi kufika mwezi wa 6 wa 7 hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu zile KKK3. Lakini pia katika kongamano hili pia kuhamasisha wazazi na kuwapa elimu ya kuwachangia watoto chakula wawapo shuleni. Kwa hiyo kupitia hili tunaomba wazazi, watoto wanapokuwa shuleni wanahitaji afya ya mwili, na afya ya mwili inajengwa na chakula wanachokula. Watakapokula watapata usikivu. Wa mgeni rasmi, tunatumia fursa hii pia kwa wananchi wa kata ya Namilo, tutakuwa na ujio wa Mwenge wa Uhuru tarehe 4 na utazindua miradi miwili na kuweka jiwe la msingi katika shule yetu ya sekondari hapa Ikulwa na zahanati pale Bunegezi. Kwa hiyo tunaalika wananchi wote kwenda katika miradi hiyo Bunegezi, lakini na hapa Ikulwa kuulaki mwenge wetu, lakini pia kuangalia nini kinachofanyika pale na kushangilia mwenge wetu pia. Vile vile imetuongezea shule moja ya sekondari. Kwa hiyo kata hii tutakuwa na shule za sekondari mbili. Sasa tuna shule ambayo itazinduliwa na Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 4. Kwa maana hiyo wote ambao watachaguliwa watakuwa na uhakika wa kujiunga na shule ya sekondari. Kwa hivyo nitumie fursa hii basi kuungana nanyi kuhamasisha wanafunzi wetu wale ambao wamemaliza darasa la saba mwaka huu elimu ya msingi, wale waliohitimu elimu ya msingi kujiandaa mara moja, kwa sababu walimu wetu wa shule za sekondari wako tayari kutupokea na kwa moyo wao wa uzalendo English course kwa ajili ya kujiandaa na masomo ya kidato cha kwanza mwaka 2025 pale ambapo shule zitafunguliwa. Niungane nanyi sasa kuwahimiza wazazi kwamba watoto wetu tunapokuwa nao shuleni tunasisitiza kuwafundisha katika muda wa ziada. Muda wa ziada unakuwaje? Mara nyingi unakuta darasa la 4 na la 7 tunaanza nao asubuhi na mapema, saa 1 tunasema wewe darasani. Kama mtoto atakuwa darasani saa 1, maana yake at least atatoka nyumbani saa 12. Wengi wetu wanakuwa wanatoka nyumbani hawajapata chakula. Kwa hivyo sasa, na mida ya jioni, hata kama watatu wanakuja kufika nyumbani mida ya jioni. Sasa mtoto wa namna hiyo ambaye anatoka asubuhi saa 12 anakuja kurudi nyumbani tena saa 11 jioni bila kula, hawezi kujifunza. Wanapofika kule wanakuwa na shida ya masomo, lakini kutokana na lugha ya Kiingereza. Sasa wanapofika kule wanashindwa kuyamudu yale masomo, kwa sababu masomo yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa tumeamua walimu wetu wa shule ya sekondari iliyoko hapa ya Ihananilo wamekubali kujitolea ili kuwafundisha wanafunzi hawa kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi wa 10, wa 11 mpaka wa 12. Sisi kama sisi wazazi tunayo shauku sana ya kupata msukumo
wa watoto wetu ili waendane na masomo ya wa, ya Kiingereza. Kweli tunajisikia vizuri sana tu. Watoto wetu wakiwa wanafanya vizuri tunafurahi kwa kweli. Watoto wetu wakifanya vizuri pia tunakuwa na raha tu, hata mtoto wako akifanya vizuri unajisikia furaha sana tu, hata yeye anajisikia vizuri tu.